الله أكبر ولله الحمد تجو هيغوينيت كشيمي إيدي يشيتسي أوه الحمد لله تجو هيغوينيت كشيمي إيدي يشيتسي الله أكبر ولله الحمد تجو هيغوينيت كشيمي إيدي يشيتسي الحمد لله تجهقني تشيمي إيدي أشيتسي الله رورما يتزني إيدي زبيرين إيدي الفطر زيزا مجيه زي رمضاني نا إيدي الحج زيزا نيتيبك إسماعيلي نيومي سنكورو تجيشنا قرآني نيميسي همباي كوري تبقى بايسيلامو نيميسي أغاچيرو يوغوهانا إكرامو سيفجيزا كوچومورا كوري تويني حرامو ورقندو دوكوميزي هكاتي ياچو urukundo dukomeze hagati yacu Allahu Akbar walillahi alhamdu tujohegwe nitwishime idi yashitse Oh alhamdulillahi tujohegwe nitwishime idi yashitse الله أكبر ولله الحمد تجو هيغوي نتكشيمي إيدي يشيتسي أوه الحمد لله تجو هيغوي نتكشيمي إيدي يشيتسي الله أكبر ولله الحمد تجو هيغوي نتكشيمي إيدي يشيتسي الحمد لله تجهقني تشيمي إيدي أشيتسي الله أكبر ولله الحمد تجهقني تشيمي إيدي أشيتسي أوه الحمد لله تجهقني تشيمي إيدي أشيتسي الله رورما يتزني إيدي زبيرين إيدي الفطر زيزا مجيه زي رمضاني نا إيدي الحج زيزا نيتيبك إسماعيلي نيومي سنكورو تجيشنا قرآني نيميسي همباي كوري تبقى بايسيلامو نيميسي أغاچيرو يوغوهانا إكرامو sivyiza gucumura kuri twe ni haramu urukundo dukomeze hagati yacu urukundo dukomeze hagati yacu Allahu Akbar walillahi alhamdu tujo hegwe nitwishime idi yashitse Oh alhamdulillahi tujo hegwe nitushime idi yashitse moja tutarudi kuipata tena mwaka mwingine na tujui ni nani mwaka huyo atarudi kufika Allahu Akbar walillahi alhamdu tujo hegwe nitushime idi yashitse Oh alhamdulillahi tujohegwe nitushime idi yashitse Allahu Akbar walillahi alhamdu tujohegwe nitushime idi yashitse Oh alhamdulillahi tujohegwe nitushime idi Allahu Akbar walillahi alhamdu الله أكبر ولله الحمد تجو هيغوي نتكشيمي إيدي يشيتسي الله أكبر ولله الحمد تجو هيغوي نتكشيمي إيدي يشيتسي
Allahu rure maya tuzaniye vidizibiri Idil fitri ziza mugihe ziramadhani Na idil haji ziza niyo tuibuka ismaili Niyo misi mikuru tuigisho na Qur'ani Ni misi hambaye kuri tuibuka wa isilamu Ni misi agachiro yoku hana ikeramu Sivyiza kuchumura kuri tuwe ni haramu Urukundo dukomeze hagati ya chuo Urukundo dukomeze hagati ya chuo Kwa kumatizia mzangu mwislamu Tutaomba mshirikiano mzuri kwa hali na mali Ili tutazame kwa pamoja Kwa tutapiga hatua Kuhusu maendeleo ya jamii yetu Kwa sababu sisi uzuri yetu Allahu Akbar walillahi lihamdu Tuyohegwe nitwishime idi yashitse Oh, alhamdulillahi Tuyohegwe nitwishime idi yashitse Allahu Akbar walillahi lihamdu Tuyohegwe nitwishime idi yashitse Alhamdulillahi tujohewe Sheta amezika ndugu zangu ni tunaona watu wengi wangali wanasimama jitahidini kutafuta sehemu ya kusalia inshallah karibuni kwa kufalia tafadhali mashkura Allah Akbar Allah
الَّذِينَ آمَنُوا إِنْ تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذ قال اللهم إن كان عندنا فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله
Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر. هذا اليوم العظيم مولا wetu tunalazimika kukushukuru, tunalazimika kukushukuru kwa neema kubwa ya kutufikisha katika siku hii kubwa. Yaumun rafa'ta qadrahu ya rabbana, siku ambayo umeinua nafasi yake Mola wetu. Yaumun samaitahu yaumal hajjil akbari, siku ambayo mwenyewe Allah uliita siku ya hija kubwa. Kwa nini itwe siku ya hija kubwa? Ndugu yangu Muislamu, imeitwa siku ya hija kubwa picha ya mahujaji katika uwanja huu wa Kinama ni hii. Imeitwa siku ya hija kubwa لأن الحجاج يؤدون فيه معظم مناسكهم. Leo mahujaji wanatekeleza ndani ya siku hii makubwa makubwa katika ibada yao ya hija, ikaitwa yaumul hajjil akbar. Yarmuna jamratal aqaba, ni leo mahujaji baada ya kuwa wamelala kule Muzdalifa wamemiminika kwenye hema za Mina na hawajatulia, wametoka Mina na kuendea kiguzo kikubwa na kuanza shughuli ya kukipiga mawe. Baada ya hapo yadhbahuna hadayahum, wanaelekea kwenye vichinjwa vyao. Mahujaji wanafanya kazi ya kuchinja. Baada ya hapo yahliquna ruusahum, wanaelekea kwa vinyozi, wananyoa nywele zao. Baada ya hapo yatufuna bilbaiti, wanaelekea katika mji wa Maka, wanakwenda tena haram kwenda kutufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutufu Kaaba wanafanya ibada nyingine kubwa ya sauna baina Safa wal Marwa, wanakwenda mbio baina ya Safa na Marwa. Hizi shughuli zote ndani ya siku hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaita yaumul hajjil akbar. Ndugu yangu Muislamu, Hija 2021 1442 inatupa mazingatio. Kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala machozi yanadondoka. Ni hija ambayo ndani yake ina mazingatio mengi. Milioni zaidi ya 2 za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alivyozungumza watoke pembe zote za dunia. Hija leo watu hawafiki 1060. Hii natupa mawaidha. Ukitazama machozi yanakutoka, unaona katika hii dunia hakuna la kufanya ila kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii dunia hakuna la kufanya ila mtu umri huu ambao tunao kutumia katika kujikita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajikute masha Allah tabarakallah umri wake mwenyewe akikaa falagha, akakaa siri, anaweza kusema nimetumika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atazame neema ya umri, ajitume kwa Allah. Dunia imefikia muntahao, mwisho wake kwenye dunia kwa mauzauza na majanga ambayo anakwenda anajitokeza duniani usiku na mchana. Utumie umri wako kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinama au mimbari ya Kinama, nimkaribishe mheshimiwa katika khutba hii miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliutazama umri akaona umri wangu nifanye kazi ambayo ataisifu Allah subhanahu wa ta'ala, na akafanya kazi Mwenyezi Mungu akaiona kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba ambaye vitani amejeruhiwa katika kuinua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anatazama, akatoa Mtume maazimio au akatoa Mtume maamuzi ambaye aliwashangaza wengi masahaba, akasema hawa akiwemo huyo vitanda vyao pamoja na majeruhi yao akaugulie msikitini.
wanapelekwa msikitini kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitanda msikitini, damu zinamwagika, hawa wamejeruhiwa wanadondoka damu. Mtume, kwa nini ya Rasulullah? Mtume anafahamisha, ninataka niwe ninawajulia hali zao kwa karibu, wawe wako msikitini. Na hii baadhi ya wanazoni wakasema inatuashiria msikiti unaweza kuzaa hospitali. Mtume akafanya msikiti wake kuwa ni hospitali ya wale majeruhi kwenye vita, akaweka vitanda vyao msikitini. Wako msikitini, Mtume anafuatilia hali zao. Subhanallah, huyu kijana katika mashujaa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameishi katika umri wake miaka 37, umri wake anamuitika Allah subhanahu wa ta'ala, amesilimu ana miaka 31, bimaana ameishi ndani ya Uislamu miaka 6, lakini tazama miaka 6 vipi alivyotumika na Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 6 ndani ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anashughulika kufuatilia hali zao wakiwa msikitini. Ya subhanallah, na siku ametaka Allah subhanahu wa ta'ala, kijana huyu anamuitika Allah subhanahu wa ta'ala kwenye majeruhi yake hayo akiwa msikitini, Mtume anapata habari kwa kijana amemuitika Allah. Masahaba wanasema tulimuona Mtume wetu ana haraka kwenye maiti ambazo hajapatwa kuzifanya kwenye maiti nyingine yote ile. Anashughulika, anachukua hichi katika kuandaa ile maiti, kuandaa namna ya kuoshwa kwake na kadhalika. Na vile masahaba wanamwambia Rasulullah, hii kasi hatujakuona kwayo kwa mwingine yote yule, kuna nini? Sikiliza maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inni akhafu an tasbiqana almalaikatu fataghsiluhu kama ghasalat Hamdala. Ya subhanallah, ninakhofia malaika wasije wakaharakie kumuosha wakatutangulia kwenye kheri hiyo kama walivyoharakia kuja kumuosha Hamdala. Mimi ninaharakia hilo, siye tuwahi kumuosha kabla malaika hawajawahi kumuosha. Kijana miaka 6 amemuitika Allah subhanahu wa ta'ala, anatumika ndani ya Uislamu. Mtume anatahadhari, huyu anaweza kuja kuoshwa na malaika kama walivyomuosha Hamdala. Kumbe ndio hii haraka ninawahi kumuosha malaika wasije kutangulia ibada hii ya kumuosha. Allahu Akbar, miaka 6 ndani ya Uislamu, tayari ameoshwa, wanambeba makaburini. Masahaba kule makaburini, baada ya kuweka jinaza chini, wanakaa wanaulizana, e bana, hivi toka tubebe jeneza ulikwisha sikia jeneza jepesi kuliko hili? Utadhani hakukuwa mwili wa mtu ndani ya jeneza, nyepesi kabisa. Wanazungumza lugha hiyo. Mtume alivyowasikia anawaambia, nyie mnasema ni nyepesi, alikuwemo kijana wangu, lakini hamkuwa mnasikia kilo ya jeneza? Walikuwa malaika ndio wanabeba jeneza na wala sio nyie. Nyie mlikuwa mnagusa tu jeneza, mwili wake ulikuwa unabebwa na malaika. Nikwambieni, mnajua hoyo malaika wameagizwa 70,000 na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kushindikiza jeneza lake. Hapa uwanjani makaburini tuna malaika 70,000 kutoka mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni kijana katika masahaba Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, jaribu kuchukua mazingatio, umri ambao tunao upatie faida. Tizama kitu gani nimefanya kitachonisaidia kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika umri huu mbovu, umri mfupi, umri ambao unaisha kwa haraka. Nitekeleze jambo ambalo kesho bihaulillahi ta'ala, katika maisha ya kudumu, Mwenyezi Mungu atakwenda kunilipa kwa hilo ambalo nilifanya. Namtaka Allah msamaha kwa makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea watarejea kwake. Thank you.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين تمردكم شكر الله سبحانه وتعالى مشى مهما لقوالي أمرا وتمليز لحالي ونمجع الله nahana Mwenyezi Mungu wadui na waja wake ila wale ambao wenyewe watatenda matendo ya kuangamiza nafsi zao. Sala salamu tunamwomba Allah azimimine kwa kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, siku hii ya leo ibada kubwa inafuatia ni kwenda tukachinje, kwenda kutekeleza ibada ya kuchinja sunna ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achana na vishawishi vya mitandao. Unakuta kuna mtu anazungumza kwenye mitandao, hadithi zote zimekuja kwa fadhila za kuchinja zote ni dhaifu. Achana na hayo. Ndio tukubaliane, hadithi zimekuja kuzungumzia fadhila za kuchinja ni dhaifu, sawa na fahamu yake, lakini ninachinja kwa kuwa alichinja mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha ya hizo fadhila, mimi ninachinja kwa kuwa mtume wangu alichinja sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya kumpenda mtume wangu, mie ninachinja. Hadithi sahihi, dhaha sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranain, amechinja mtume sallallahu alaihi wasallam kondoo mbili wa kuenea kabisa. Dhabahahuma biyade, amechinja kondoo hizo mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Ikawekwa kuwa ni sunna na inapendeza kama mtu amewezeshwa kuchinja, na achinje mwenyewe kichinjwa chake kwa mkono wake. Wasamma wa kabbar, akasema bismillah Allahu akbar mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi. Kwa hiyo kama tunakwenda kutekeleza ibada ya kuchinja, tunatekeleza mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anatekeleza nini? Anatekeleza mwenendo wa ndugu yake na baba yake Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ndugu yangu Muislamu, huyo ni mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye sawa na masiku yanavyokwenda kwenye hija yake ya kuaga ambayo ndiyo ya mwisho, akachinja mtume kwa mkono wake ngamia 63 sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa mkono wake. Na hii baadhi ya wanazoni wakashiria kama vile vichezo masikini, mtume ni kama vichezo yaonyesha kuwa wakati wote aweza kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kadri siku zinavyokwenda ndivyo kasi ya kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala inaongezeka. Mwaka wake na hija yake ya kuaga ngamia 63 akachinja kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Wa alamu ibadallah, jueni waje wa Allah, anna lil udhiyati thalatha, chinjwa vinayo masharti matatu au waloha. Sharti yake ya kwanza, bulughu sinil mu'tabari shar'a, kichinjwa kiwe kimefikia miaka ambayo inatazamwa kisheria, kiwe kimefikia kichinjwa miaka hiyo. Ikawekwa kielimu kupitia hadithi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ngamia miaka 5 au 6, ng'ombe iwe imetimiza miaka 2, mbuzi iwe imetimiza mwaka, kondoo iwe imetimiza mwaka, ikikosekana mwaka miezi 6 iwe vichinjwa vimetekeleza sharti hiyo. Wakaweka wanazoni ni sharti ya kwanza. Nikiwa nipo hapo kusubiri ndugu zangu wanikaribishe uwanjani, nimekaa na wasikia ndugu zangu wanatekeleza masala za uchumi ndani ya Uislamu. Wamegusia kitu hicho ambacho ni kitu muhimu sana. Waislamu ndugu zangu, jambo hilo limeashiriwa ndani ya mafunzo yetu, lakini Waislamu wako wapi na mafunzo yao? Ng'ombe miaka 2, mbuzi awe ametimiza mwaka, kondoo awe ametimiza mwaka au miezi 6. Hii inatuonyesha ishara kibusara na kiakili, kazi hizi za kufuga ni kazi za kwetu sie. Utamjuaje kondoo wa miaka 2, mbuzi wa mwaka, kondoo wa ng'ombe wa miaka 2, mbuzi wa mwaka, kondoo wa mwaka au miezi 6? Utamjuaje kama hatujafanya kazi hii? Tutakwenda kununua bila shaka mbuzi wa miezi 8, watakwambia na mwaka na miezi 2, ile Muislamu uchukue, kwa sababu ni kazi sie hatuhusiki nayo, wanahusika nayo watu kinyume na sie. Kwa hiyo mafunzo haya ukiyasoma yanatuonyesha kuwa hizi kazi ni za kwetu.
akifuga Rashidi ana mbuzi 1000 zizi la mbuzi, tutamuendea kwenye ibada kama hii. Rashidi, mbuzi wa mwaka wako wapi? Atatuambia nimebakia na mbuzi 150. Zizi lile ndio mbuzi wa mwaka wale, tutakwenda kununua. Hatofanya khiana kwa sababu ni ibada hawa wanataka kutekeleza ndugu zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na labda mbuzi hao wameisha, Rashidi atafanya simu, hajati maisara kwenye zizi lako bado una mbuzi wa mwaka. Maisara atasema wamekuisha, lakini kondoo wa miezi 6-8 bado wapo. Jamani, nendeni kwa Maisara na kondoo wa miezi 8 na kondoo wa miezi 6. Hii ni kazi anatufungulia mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako wapi waumini wenye kitabu chao hicho, wenye kupata mazingatio kwa hayo? Tunachinja tu, na labda mtu anazungumza Idi alhamdulillah, kinama tu kwenyewe ng'ombe 150. Subhanallah, ng'ombe 150 mmefuga ngapi ili mwaka ujao mchinje zingine? Mmefuga ngapi? Tumekula mbuzi mpaka meno yanauma, mmefuga zingine ngapi ili meno yaume tena mwaka ujao? Hii ni ibada anatuashiria Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniha, sharti yake ya pili, wakasema wanachuoni, antakuna salima min al-uyubi allati tamna al-ijza, iwe kichinjwa hicho kimesalimika na zile aibu ambazo zinakiondoa kichinjwa katika usheria wa kuweza kutekelezewa kuchinjwa. Thalithuha, sharti yake ya tatu, antakuna fil waqti muhaddad shar'a, kichinjwa hicho kiweze kuchinjwa katika wakati ambao umepangiliwa kisheria. Hayo ni masharti matatu. Ukawekwa wakati ambao umepangiliwa kisheria, min baadi salati al-Eid, baada ya sala ya Eid muda wa kuchinja unakuwa umetimia, ila ghurubi shamsi min al-yawm ath-thalith min ayyam at-tashriq, mpaka jua kuzama siku ya tatu katika zile siku za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Eid, 11, 12, 13, kule jioni mwisho wa kuchinja. Wanazuoni wakafahamisha na kuchinja siku ya Eid ni bora zaidi kuliko kuchinja siku ya baada ya Eid. Akichinja mtu siku ya baada ya Eid hajafanya makosa na ibada yake sawa na nia imefika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni waumini, ni siku yenu ya Eid, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mmeamrishwa hivyo na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumkabir Allah, tumchaji Allah katika masiku haya matatu yanashindikiza siku yetu hii ya Eid. Tuzawadiane chakula, tuonyeshane bashasha, tufunguliane vifua, watu wanani hivyo mengi ya kheri watangulize kutangaza furaha yao kubwa kwa neema hii kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia khutba yangu kwa kuishukuru serikali yetu tukufu, ambapo hakuna uwanja miongoni mwa viwanja vya Eid ila utakuta ulinzi. Hawakukosa hao kazi ya kufanya, wana kazi bila shaka ya kufanya sawa na majukumu ya nchi, lakini nchi ikajali pia viwanja vya Waislamu na kuwatuma hao ili kuhakikisha ibada zinaendeka salama kabisa. Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi yetu. Kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu atuhawishe ili hali ni Waislamu na tufishe tukiwa tumesimama vizuri katika Uislamu. Ala wa sallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdah nadhir faqad amaraku bidhalika al-latifu al-khabir qala inna allaha wa malaikatahu salluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين واذل النفاق والمنافقين. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنه وفي اخرتنا حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. امين. اللهم انا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
العالمين والحمد لله رب العالمين وكل عام وأنتم بخير سلام عليكم ورحمة الله وبركاته Isaac TV.